Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Mzozo wa Mashariki ya Kati ambao unazidi kupamba moto, huku Iran ikianzisha mashambulizi mapya ya kulipiza kisasi kufuatia shambulio ambalo limefanywa na Marekani kwa kushirikiana na Israel kwenye vituo vitatu vya nyuklia vya Iran. Taarifa kubwa, huku Iran ikizidi kufanya mashambulizi makubwa ya kulipiza kisasi. Hali sio shwari kwenye miji kadhaa ya Israel kama Tel Aviv pamoja na Haifa, watu wakiwa wamejificha. Mwanaume aliyepatikana na hatia ya kufanya ujasusi wa Mossad ya Israel amenyongwa asubuhi ya leo huko Iran. Majidi Mosayebi anadaiwa kutaka kutoa taarifa nyeti kwa Mossad, shirika la kijasusi la taifa la Israel. Majidi Mosayebi, mwanaume aliyehukumiwa nchini Iran kwa kufanya ujasusi wa Israel, amenyongwa siku ya Jumapili asubuhi. Mosayebi anadaiwa kutaka kutoa taarifa nyeti kwa Mossad, shirika la kijasusi la Israel. Hukumu yake imethibitishwa na mahakama ya juu na alinyongwa baada ya kupitia mchakato mzima wa utaratibu wa uhalifu, ilisema tovuti ya mahakama ya Mizan Online. Kunyongwa kwa Mosayebi kunakuja huku kukiwa na mzozo kati ya Israel na Iran ulioanza Juni 13, huku mashambulizi ya Israel yakilenga maeneo ya nyuklia nchini Iran. Mashambulizi hayo, Israel inasema, yalilenga kuzuia Tehran kutengeneza silaha zake za nyuklia. Kujibu, Iran pia ilirusha makombora kulenga vituo vya kijeshi huko Israel. Wakati mzozo huo ukizidi kutanda, rais wa Marekani Donald Trump pia alitilia shaka taasisi za nyuklia za Iran, akaionya nchi hiyo kurejea nyuma katika mzozo wake na Israel. Siku ya Jumapili, jeshi la Marekani liliingia rasmi katika mzozo wa Israel na Iran na kushambulia maeneo matatu muhimu ya nyuklia nchini Iran, ikiwa ni vituo vya nyuklia vya Natanz, Fordo pamoja na Isfahan. Kituo cha kurutubisha cha Natanz kiko karibu kilomita 220 kusini mashariki mwa Tehran. Kituo cha kurutubisha cha Fordo kiko kusini magharibi mwa Tehran, karibu kilomita 100 kutoka hapo, na kituo cha nyuklia huko Isfahan ni kusini mashariki mwa Tehran. Trump alitoa onyo baada ya mashambulizi kwenye maeneo ya nyuklia ya Iran, akisema kutakuwa na amani na kutakuwa na janga kwa Iran. Akijibu, waziri wa mambo ya nje wa Iran Saidi Abbasi Araghchi alisema Tehran ina haki ya kujilinda dhidi ya ukiukaji mkubwa wa Marekani. Marekani, mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, imefanya ukiukaji mkubwa wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, sheria za kimataifa za NPT kwa kushambulia mitambo ya nyuklia ya Iran, alisema waziri wa mambo ya nje ya Iran. Lakini pia ameita migomo ya Marekani kama ya kuchukiza, akionya matokeo yake yatakuwa ya milele. Iran imewanyonga watu wengi sana kutokana na madai ya kuwa na uhusiano na Mossad, hasa wale waliotuhumiwa kwa hujuma na mauaji yaliyolenga kuzoofisha mpango wake wa nyuklia. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa. Kubwa tochea maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi.